Mchezo huu wa kikapu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ni mchezo ambao bado haujawa na wapenzi wengi sana, na kwa mantiki hiyo, kwa mchezo huu kufanyikia hapa kwetu Dar es Salaam IST School ni kigezo kikubwa sana cha kuwataka sasa ama kuwaomba Watanzania na hasa wa Dar es Salaam wafike kwenye uwanja huu wa shule ya kimataifa Tanganyika waweze kushuhudia mashindano haya ambayo yamekushazungumzwa vizuri sana na Mheshimiwa Naibu Waziri. Kesho jioni. Kwa nikisema kesho jioni na maanisha tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Jioni, saa za jioni, maana yake ni kwamba hapa tayari patakuwa pamekwisha taradad na mambo yote yataanza hapa. Na kwa mantiki hiyo niwathibitishie kocha, captain, Mheshimiwa Naibu Waziri, niwathibitishie kwamba Dar es Salaam iko salama sana. Nafahamu kwamba wapo wageni watakao shiriki mashindano haya, lakini pia Dar City yenyewe pia imesajili wachezaji pia kutoka nje ya taifa letu. Niwathibitishie kwamba Dar es Salaam ipo salama sana. Wapo baadhi ya watu ambao wanajaribisha kidogo kutishatisha watu kwa namna fulani, lakini naomba niwatoe hofu. Mnaweza mkaona kwamba mtu anayekusudia kuharibu amani ya mkoa au wa taifa anakusudia kufanya nini? Cha kwanza, anakusudia kuharibu mnyororo wa kiuchumi katika taifa letu. Cha pili, anakusudia kuharibu mfumo wa kimichezo katika taifa letu. Na tatu, anakusudia kuharibu diplomasia iliyopo kati ya Tanzania na mataifa mengineyo. Lakini jambo la nne, anakusudia kuharibu mfumo wa siasa yetu katika taifa. Na jambo la tano, anakusudia kuharibu utamaduni wetu kama Watanzania. Na kwa mantiki hiyo hatutaruhusu. Ukiangalia uwanja wa shule ya kimataifa Tanganyika, ukiangalia uwanja vizuri, unauona namna ambavyo wamewekeza. Sasa tokee mtu mmoja aje aharibu miundombinu namna hii, maana yake ni kwamba wageni kutoka mataifa mengine tutawapokea, kwa sababu taifa litakuwa limekwishaingia katika doa la kutokuwa na amani. Kwa ni wasii pia waandishi wa habari, tunapotangaza michezo hii kupitia timu kubwa hii ya Dar City, pia tutangaze zaidi kwa Watanzania na hata watu waliopo nje ya taifa letu kwamba ni muhimu sasa kuendelea kuiona Tanzania kama kisiwa cha amani. Na hapo ndipo itakuwa ni mwanzo wa taifa letu kupata kila kitu tunachokihitaji. Mwisho, Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe ni mtaalamu zaidi na mambo ya michezo, lakini kwa kushirikiana na Dar City, ningeliomba kwamba mtupe mipango mizuri ili sisi tukashirikiane na manispaa zetu, ili kiwezekana mwaka huu au mwaka ujao wa fedha tuweze pia kutengeneza kiwanja kimoja au viwanja viwili vya basket ambavyo pia vitasaidia inapotokea tuna timu nyingi katika taifa letu, basi viwanja vingine pia vitumike kufanyia mazoezi na viwanja vingine pia vitumike kwa ajili ya michezo yenyewe. Mnafahamu kwamba mwaka 2027 Tanzania pia itakuwa ni mwenyeji wa mashindano makubwa AFCON. AFCON tunazungumzia football. Lakini leo wenzetu wa Dar City wanatufungulia pia mlango wa timu ya mpira kikapu kwenda tena katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo very likely pia miaka mingine pia inayofuata Tanzania itawika zaidi katika mpira huu wa kikapu. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kushirikiana pia na Dar City, tuone namna nzuri. Sisi we have money, tuna pesa ambazo tayari tunazo mkononi. Ni jambo tu la ku unlock minds ili angalau tuweze kuwa na kitu kizuri. Na nikikuomba kwamba wewe na wataalamu wako tunaweza tukapita kwenye viwanja vichache kwa kusaidiana pia na captain, kocha na wafadhili pia michezo hii, ili tuweze kuiba angalau teknolojia kidogo na tuwe na viwanja zaidi ya kimoja. Hiyo ndio inaweza kupelekea taifa letu kupokea wageni wengi zaidi, kwa sababu tuna infrastructures. Mashindano haya ni preliminary round ambayo timu mbili zitakazoshinda zinakwenda kwenye round of 16 ambayo aidha itachezwa Kenya ama Afrika ya Kusini, na atakayeshinda hapo nafikiri kuna timu kama 4 hivi ambazo zitakwenda kwenye robo finali. Kwa hivyo hili sio jambo dogo kwa sisi wapenzi wa mchezo wa basketball kuona mashindano ambayo yanajumuisha timu za mataifa mengine yakichezwa Tanzania. Sio jambo ambalo mimi nalizoea. Imeshatokea mara kadhaa hapa kwa juhudi za uongozi wa Dar City, na bado ilikuwa inanishangaza idadi ya watu waliokuwa wanajitokeza na kuja kuenjoy mchezo huu, lakini hali kadhalika burudani ambayo ilikuwa inatolewa na viwango vya timu. Kwa hivyo hii ni fursa nyingine kwa Watanzania kujionea kwa macho yao mchezo huu mzuri ambao unahusisha timu za mataifa mengine ukichezwa hapa Dar es Salaam. Ni ligi ambayo iko chini ya NBA
ambayo inahusisha club mbalimbali za basketball hapa Afrika. Ni ligi ambayo imeanza sasa hivi na tunaenda mwaka wa 6, na sisi kama City tunapata nafasi ya kuweza kushiriki. Kuwakaribisha wadau na watu wengi waweze kujitokeza kuja kutusupport sisi kama Dar City, sisi kama Watanzania.